kama love ni blind na mini kadha ni nilai mati love ni kind so nikaona ni dive in na ya zapata wifi. So acha ni kupewa ma love story. At first kuna huyu dem wakwaya ni shiku ni nice and so nikaambia my boys wa nikopesha ma pick up lines. Dem akiingia box hata walipa deni na si kwa mapeni. So huyu manzi nilimu approach since nilikuwa na makocho wa kuni guide all the way through. Huru dem after siku katha ali give in so nikajua nimehit yo jackpot. Jumanze mwenye alikuwa so hot kama uji kwa pot. But one day alikamu na kuni show form zangu ni za udu. Domana haku aiku nilusu ni mdu. Nilimuamba posi ndo artist ni push in. But alini push out kama trash lady for pickup. But haku through na mindi po alisema ati I don't know list but not list ati pick up line zangu azikuwa ipick. And so kama meet kwa her teeth akachukua toothpick na kuni prick out. Na akadai tusiwai meet. Siwezi ide yeti siku flick out cause kwangu alikuwa love at first sight. Not knowing that I was a target of heartbreak. Kumbe nyangawa alifake na mimi nikam take na my broken heart. But just like a bird I will just drop my wings and take a fright since I cannot win this fight. Because the cards have never really been on my side.